Mama mzuri bwana. Acha kukaa. Eh, hivyo. Angalia. Eh, hivyo. Yeah, yeah. Yes. Hapo sawa. Allah, Allah, nakucheki sana. Wewe ndio king wa mtaa. Sawa buda. Photo credits alafu. Photo credits kata keki acha ujinga wewe. Photo credits. Unakosha hapa mgongo aje kama ameenda oya. Hauna maneno uko na nini? Mse ndo aliniomba nipige picha mimi ni video ndo alikuomba. Fanya hivi, fanya hivi. Wewe na kwa video za energy. Wewe uko na pesa wewe leta photo credit. Uko na barua ya chief? Mimi ni Vixen. Uko na barua ya chief? Uliko mwongea na mimi repo huku. Mbona na uko na mama hivyo bro? Mbona una mama hivyo na hatuna maneno fadi. Hebu niachie huyu anakaa kwa maneno mengi. Ati nini mse? Sina ngori. Hauna ngori si ndio? Uko na nini? Uko na simu? Hebu utakuwa simu. Mimi aliniomba. Buda. Rada. Mimi aliniomba. Tulia na unamkia. Best yako ashaniwaimkia. Sasa unatoa nini? Unatoa machozi hata ujinga wewe. Mimi alikuwa ni tatuka Vixen wake. Ah, Vixen kwani unafanana na Otile? Vixen nini? Kwani ni aziada ti Vixen? Sasa unalia nini? Utanipa na machozi nini? Kwanza unapiga kelele. Okay. Nini tunataka nini fee ya kupiga kelele tu? Kuna ngapi? Noise fee bwana hata ujinga tujaongea bado. Kwanza mbona wasiangapi wamepita hapa? Viewing fee hata YouTube ulipa mzee. Sina demo yoyote. Na buda una kelele. Wow wow. Hivi una tunakaa wenyu. Ukiangalia na kaa wenyu. Sasa naweza kuingia mabara unasikia? Fanya hivi. Kuna ngapi hapa hivi? Sasa simtumie hizi video basi nyeke TikTok. Kwa nani aziad nini? TikTok wewe. Buda yani uko tuna mask na ni chafu. Mse, uko mbonga na chief? Uko mbonga na chief? Uko mbonga na chief? Na unapigaje za pita? Unajua huko nani kuna mkago mena? Uko melipia nini harufu ya huko? Sijanusa hata bado mena. Ujanusa mena? Unajua kuna somena ni 250. Umenusa mara ngapi? Umenusa mara ngapi? Mara mbili hiyo ni 5 so. Ikapi do. Wacha kujihurumisha mse, umekuja kubaya mse. Umekuja. Ah, uko na ngapi basi? Uko do ya mwisho uko na ngapi? Uko na ngapi tukwashilishie? Obra nyongo yo mse. Obra nyongo yo mse. Sa cheki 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 basi ndiko wangu tunde kwangu. Kwako? Eh. Kwako kuna nini na nini? Kuna spaghetti nilipika jana. Eh, buda spaghetti. Fanya aje? Hizi vitu zako na. Unanishikilia wewe nikitoa kiatu wewe mtoto wetu nini? Hata ujinga hata wengine. Nipe kiatu. Sitaki soksi zako. Soksi nanuka ugali mluya hii. Obra tena mse tushie. Energy Radio.